tumeketi na sisi zaidi ya mikutano miwili mitatu. Tumepanga mambo mengi. Nieleze hawa kwamba tuko na industrial parks ambazo umetuwezesha tutaanzisha katika all 47 counties. Number 2, umeshikilia sisi kwa upande wa health. Tunaendelea kwa sababu ya community health promoters ambao umesimama na sisi. Na tunakushukuru kwa sababu for the first time in a number of years tumeruka mwaka ukiwa umetupatia the money that should go to counties, ambayo ndio inafanyia hao wananchi kazi.